Karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu siku hii ya leo ya Jumanne. Tarehe ni 27 mwezi wa 9 mwaka 2022, langu jina nafahamika kama Joshua Kiprono. Bunge wa Embakasi Mashariki Babuino atoa majibu ya kushtua kutokana na kikao ambacho Rais William Samoei Ruto aliitisha pamoja na waliokuwa mawaziri wa serikali ya Rais Mustafa Uhuru Kenyatta hii leo. Miongoni mwa mawaziri waliohudhuria kikao hicho ni mawaziri ambao walikuwa wanaunga mkono mrengo wa Azimio Umoja wa Kenya kama vile Daktari Fred Matiang'i, Peter Munya, Keriako Tobiko pamoja na Eugene Wamalwa, mrengo ambao Rais Mustafa Uhuru Kenyatta alikuwa ni mwenyekiti. Kupitia kwa mtandao wake wa Twitter pamoja na Facebook, mbunge huyo wa Embakasi Mashariki anayetambulika kwa kumuunga kinara wa Azimio Umoja wa Kenya Raila Odinga mkono kwa asilimia 100, amemlaumu waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kwa kucheza waziri huyo mkuu wa zamani Raila Odinga, ambaye alishinda kwenye uchaguzi mkuu kipindi kirefu. Kulingana na Babu Owino ama ukipenda Paul Ongili, kicheko cha Fred Matiang'i hii leo, ambaye ni waziri wa usalama wa ndani, walipokutana na Rais William Samoei Ruto na kuweza kusalimiana na kucheka zaidi, ni ishara kwamba kiongozi huyo Fred Matiang'i alimcheza kinara wa Azimio Umoja wa Kenya Raila Odinga na kuweza kumudanganya kwamba anamuunga mkono, ili hali walijua ambacho walikuwa wanakifanya yeye na Rais Mustafa Uhuru Kenyatta. Kiongozi huyo Babu Owino pia hapo awali alikuwa ametoa matamshi kama hayo kipindi ambapo Rais Mustafa Uhuru Kenyatta alipokuwa anampokeza Rais William Samoei Ruto vyombo vya kazi kwenye uwanja wa Kasarani, ambapo Rais Mustafa Uhuru Kenyatta pamoja na Rais William Samoei Ruto walisalimiana na kuweza kucheka pamoja, ambapo pia Babu Owino aliweza kusema kwamba Rais Mustafa Uhuru Kenyatta aliweza kumcheza kinara wa Azimio Umoja Raila Odinga. Babu Owino aliweza kuandika kwa lugha ya kimombo kama ifuatavyo: wakati William Samoei Ruto pamoja na Fred Matiang'i walipo salimiana na kuweza kucheka pamoja, Matiang'i is laughing like Kibaki on football long con. Rais William Samoei Ruto, baada ya kupatana na mawaziri hao wa zamani na kuweza kupokea ripoti kamili kutoka kwa wizara zao, anatazamiwa kulitangaza baraza lake la mawaziri wakati wowote kuanzia leo, ili kuanza majukumu yao rasmi baada ya kuweza kupigwa msasa. Wazo lako ni lipi, mpenzi mtazamaji wa Taifa Trends? Na ili swala la Babu Owino kusema ni kana kwamba baadhi ya mawaziri kwenye serikali ya Rais Mustafa Uhuru Kenyatta waliweza kumcheza kinara wa Azimio Umoja wa Kenya Raila Odinga kwa kuweza kumdanganya kwamba walikuwa na muunga mkono kwa asilimia 100, ili hali inaonekana kwamba roho zao zilikuwa kwa rais wa sasa William Samoei Ruto. Sema nasi kupitia kwa commenting section na usikose kusubscribe. Langu jina nafahamika kama Kiprono Joshua.